Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, na shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nikukaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Ujisikie uko nyumbani kwa sababu umechagua kilicho bora kabisa kwako na uko sehemu sahihi ya kuweza kuhabarika, kuburudika na kuelimika, pia kupata ule udambi wa story 2-3 ambazo zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kuweza kufahamu yale mapya yaliyoibuka na mengine mageni kabisa ambayo yanakuja hujawahi yasikia wala hujawahi kuwaza kama inaweza kuja kusikika katika masikio yako au kutokea katika dunia yako ya leo. Sasa tuko na story nyingi, lakini kubwa zaidi nimekusogezea story ambayo inamhusu mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Hapa nakuwa namzungumzia bibi Zarina Hassan, wengi tukimfahamu kama Zari the Boss Lady, mama wa 5. Wanasemaga kama hili jina ndio huwa linampendeza zaidi ukimuita mama wa 5. Zari, ni kweli kumuita mama wa 5 si kwamba eti ni nickname yake, hapana. Ni sahihi kuitwa vile kwa sababu ni mama ambaye amejaliwa kupata baraka za watoto 5 kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambaye alimjalia yeye akae mama mwenye watoto 5. Na watoto wake wa kwanza 3 wa kiume alizaa na marehemu Ivan the Don, aliyekuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa kule nchini Uganda, na alifariki mwaka 2017 kama unakumbuka. Miongoni mwa matajiri ambao hata katika mazishi yake ilifanyika kufuru, kama unakumbuka, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaunda lile kundi za The Rich Gang kutoka kule nchini Uganda, kundi la matajiri. Pesa kweli kweli. Ndio mwana Zari anaga papara na maisha, yani Zari hana shida, yani mtonyo upo. Ivan alikuwa na pesa kiasi fulani kwa sababu alikuwa anamiliki baadhi ya makampuni kule nchini Uganda, lakini alikuwa anamiliki vitu vikubwa, yani pesa ilikuwepo, maofisi mbalimbali. Kwa hiyo Zari alibahatika kuzaa naye watoto 3 wa kiume na ni wakubwa kwa sasa hivi. Mpaka baba yao anafariki aliacha watoto wakubwa. Lakini kabla hata mume wake hajafariki, baada ya kukorofishana tu 2-3, unajua katika maisha ya ndoa, akawa Zari ametoka kwa mume wake akaanzisha mahusiano mengine na Diamond Platnumz, Bwana Nasib, Mr. Nana. Walijaliwa kupata watoto 2 pamoja na Diamond Platnumz. Wa kwanza ni Latifa na wa pili ni Prince Nilan, na kwa sasa hivi watoto wake pia ni wakubwa, wanaenda wanakuwa kidogo kiakili. Anaweza kuita mama, anaweza kuita baba, anaweza kusema anataka kujisaidia na kusema kitu kingine, vingi anaweza kuzungumza. Kwa hiyo baada ya kuja kwa Diamond Platnumz, aliachana na mume wake, maisha mengine yakaendelea, lakini sio kwamba waliachana ile kiwadui mkubwa sana. Na hata mume wake alipofariki, Zari alienda nchini Uganda. Bado kipindi mume wake anaumwa, alikuwa anapeleka watoto kule nchini Uganda kwa ajili ya kumtazama baba yao. Ikumbuke tu kwamba Zari anaishi nchini South Africa, kwa hiyo kule Uganda ni kwao. Asili yake ni Mganda. Uganda ni kwao, kwa hiyo alikuwa anapeleka watoto, akienda holiday wanaenda wanamsalimia baba yao nini na maisha mengine yalikuwa yanaendelea. Lakini hata Ivan alipofariki, tunaona kabisa namna ambavyo analea watoto wake, kitu ambacho mara nyingi watu kama vile wamekuwa kikisema kwamba aliangalia kuzaa na watu matajiri. Yani kama vile ambavyo wanamsema sana Hamisa sasa hivi kwamba yeye aliangalia kuzaa na Majizo, lakini pia akazana Diamond Platnumz, watu wawili wamiliki wa media nchini Tanzania, watu ambao wanasemekana wana pesa ndefu kidogo miongoni mwa Tanzania ambao wanaongoza kwa kuwa na pesa. Kwa hiyo wakawa wanasema hivyo. Lakini sasa kwa Zari pia kama vile naye alitake fursa hiyo, alizana Ivan the Don, miongoni mwa matajiri wakubwa au waliokuwa matajiri wakubwa sana kule nchini Uganda, lakini pia Diamond Platnumz miongoni mwa matajiri wakubwa hapa pia nchini Tanzania. Tunamuita tajiri kutokana na pesa alizokuwa nazo. Inaripotiwa kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wana pesa ndefu kwa sasa hivi nchini Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea katika maisha ya Zari, yeye anaga papara na mara nyingi sana amekuwa akijiita the rich, yani mimi tajiri, na hajali wewe ukimsema vibaya wala hajali maneno yenu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na maisha yake ambayo anaishi. Tunakumbuka mwaka 2018 mwanzoni kabisa, Zari na Diamond Platnumz waliachana, na walipoachana Zari ndiye aliamua kumwacha mwenzake kutokana na kile ambacho alisema ni udhalilishaji. Diamond alikuwa akimdhalilisha
kutokana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya, the way ambavyo anamtreat mke wake na anavyotreat my ex wake, hakuna difference yoyote. Yani vile ambavyo alikuwa akimchukulia Zari na akapomchukulia Wema Sepetu, Zari anaona kama hakuna tofauti. Aliyakuwa yeye alipaswa kupewa heshima kubwa. Kuna event moja ilikuwa, I think nakumbuka, ilikuwa ni utambulisho wa Mbosso, kipindi anatambulisho kuingia WCB. Wema alienda afu walikumbatiana na Diamond Platnumz. Kile kitendo kilimuumiza sana Zari na akaamua ku move on, aka break up mahusiano hayo, akaanzisha maisha yake mengine. Sasa baada ya pale alisema kwamba kile kitendo kilimuumiza sana na ameendelea na maisha yake mengine, ukilinganisha na baada ya Diamond kukiri kwamba ni kweli mtoto Hamisa ni mtoto wake, kwa kile kitendo kilimuumiza zaidi akili Zari. Kwa maisha mengine akawa anaendelea na aliamua kabisa kustiki katika maisha yake kule kule nchini South Africa ambako anaishi mpaka leo, lakini mara nyingine anakuja Tanzania, lakini anakuja kama kuna business anakuja kufanya, kuna kampuni imemuita, lakini pia Uganda ni kwao, lazima ataenda. Sasa ni muda mrefu Zari amekaa bila mahusiano, unajua lakini hivi juzi hapa tuliweza kuona baadhi ya picha zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha amemposti mwanaume fulani ambaye kama amemshika kiuno hivi, na inasemekana ni baby wake kutokana na kile ambacho alikuwa kikiposti Zari. Na unajua tu kama watu ni wapenzi utaelewa zile picha jinsi walivyokaa, amevomshika hapa kwenye kiuno. Ilikuwa ni msimu wa Valentine na Zari akakaa kama vile yani na yeye amepoa sehemu fulani hivi, mara zikaanza kusambaa picha kama anadeka hivi. Watu wakasema kila laheri kwa sababu Diamond Platnumz yuko na Tanasha. Kwa nini wewe uendelee kubaki single na unaendelea kuumiza moyo wako? Watu kama vile wanamshauri na kumwambia uko sehemu sahihi bwana, pesa unayo, watoto unao, unachotafuta sasa hivi ni nini? Kula bata. Umri bado unakuruhusu. Ana miaka 40 na something hapo. Ana miaka 40 na kitu, lakini si mtu mzima kiasi kile kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya mazoezi na akiupenda mwili wake. Kwa hiyo hajazeeka kiasi hicho, ingawa watu mara nyingi sana wamekuwa akimsema kwamba mtu mzima au sijui nini na nini, maneno yanakuwa mengi. Kwa baada ya kumposti yule bwana ikaonekana ndio mpenzi wake, pia maneno fulani alianza kusambaa katika mitandao ya kijamii kulingana na kile ambacho kilionekana. Unajua ukiwa karibu na mwanaume alafu Zari amejaliwa uzazi, unajua alivyokata karibu na Diamond Platnumz haukupita muda mrefu akajaliwa kumpata Latifa. Ukiangalia Diamond Platnumz alikuwa aishapita na wanawake wengi huko nyuma, lakini hawakubahatika kumpatia mtoto. Kwa ni kama vile Zari ana kizazi cha karibu. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema wewe Zari wewe tunaona kama mtoto wa 5 hivi anasogea, unajua Comments zikani nyingi. Kuna shabiki mmoja alicomment kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo Zari aliposti picha. Yule shabiki akamwambia hivi, wanasema eti mtoto wa 6 anakaribia. Zari simekwambia na watoto 5. Kwa ile shabiki akasema yani umeanza kujibabisha hivyo, wanasema eti mtoto wa 6 anakaribia, lakini waambie hivi wewe ni zaidi ya wao ambao hawana mtoto hata mmoja na wengine wana watoto 2, lakini wewe umeendelea kubaki unique, umekuwa sex na umekuwa mtamu zaidi, wasikuumize kichwa. Kitu ambacho alijibu Zari ndio imekuwa sababu ya leo mimi kukuletea story hii. Zari alijibu kitu fulani viche tofauti. Watu walijua labda atajibu kwamba yani kawaida tu kwa ni mtoto wa 6 nini na nini, lakini kitu ambacho alijibu kwamba mimi najali watoto wangu na nawalea watoto wangu, haiwezi kuniumiza kichwa kabisa eti mpaka nikafikia hatua ya kunywa Panado kwa ajili ya mtu mwingine. Umeelewa kwamba nimeanza kulea watoto wangu mwenyewe, kwa hiyo siwezi kusumbuka sana kiasi hicho. Yani eti nikasumbuke, na hata kama nikizaa huyu wa 6 ambaye mnamsema talea mtoto wangu, mbona wa 5 nalea? Alafu siwezi umiza kichwa kwa ajili ya mtu mwingine. Kitu ambacho kimeleta utofauti kusema kwamba mbona Zari kama ameongea kauli tata kidogo kwamba yeye analea watoto wake mwenyewe, hawezi kuumiza kichwa kwa ajili ya mtu mwingine. Ukiangalia ni kweli wale watatu ambao ameachiwa na marehemu Ivan Zedon anawalea mwenyewe, lakini je, baba yao aliwaachia mkonja mrefu asikwambie mtu. Pesa ndefu sana. Yani ni ndefu asikwambie mtu. Na ni urithi wa wale watoto 3. Kwa hiyo akisema kwamba anawalea mwenyewe, ni kweli anawalea, lakini ana support ya marehemu aliyekuwa mume wake mzazi mwenzie Ivan Zedon aliyempatia zile pesa, si ndio? Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Diamond Platnumz, I think ndio itakuwa kama limelenga hapo kwamba ninalea watoto wangu mwenyewe bila kuumiza kichwa, na siwezi kuumiza kichwa kwa ajili ya mtu mwingine eti mpaka nikafikia hatua ya kunywa Panado eti mtu mwingine ameshindwa kulea watoto wake na kutekeleza majukumu yake. Kitu ambacho kimeleta mkanganyiko sana, na watu wakawa wanauliza, je, kweli Diamond Platnumz pamoja na kusemekana ndio msanii tajiri zaidi nchini Tanzania, kweli kashindwa kuwapa malezi watoto wake?
yake. Sasa hapa ndipo utakapojiuliza lina ukweli ndani yake. Na kama kuna watu wengine wanaongeza comment kusema kwamba si mnamuona hata Hamisa anavyohangaika, anakuwa hadi anampeleka kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya mtoto mmoja, kwa hata watoto wawili itakuwa pana ugumu ndani yake, unaelewa Kwa kitu ambacho alicomment Zari kimeamsha hisia nyingi za mashabiki na kusema kwamba kwa ingawa ndio kama inasemekana Diamond Platnumz ni miongoni mwa vijana tajiri sana nchini Tanzania, inakuaje anashindwa kutekeleza majukumu yake kwa kulea watoto wake mpaka anamwachia mzazi mwenzake Zari anaweza kutekeleza majukumu ya watoto. Sijafahamu kwa upande wangu kama lina ukweli 100%, lakini kama amezungumza Zari na ndiye mama wa watoto, basi ukweli utakuwepo hapa kati. Sasa sijajua kwa upande wa Diamond Platnumz kama ana lolote lile la kuweza kujibu kwa hili. Ukiangalia kwa upande wa hapo nyuma, Diamond baada ya Zari postia lile ua jeusi na kujikata, alipanga kwamba kwenda kumfanyia mtoto wake birthday kule Afrika Kusini, lakini alivyoenda Zari alikuwa ameshaenda Dubai. Ani akupewa ile support ambayo alikuwa anaitaka. Na kuna kipindi fulani Zamaradi alikuwa anafanya 40 ya mtoto wake kwamba sijui kuna wanakamati wangeenda nini na nini. Zari akasema wasiende kumchafulia nyumba sijui nini na nini, stories kawa nyingi. Na ukizingatia kwamba Diamond alisema kwamba hayo mambo timu tuseme kama unakumbuka timu ya upande wa Wasafi kwa wanasema wanataka kuwapatanisha. Babu Tale alienda mpaka kule Afrika Kusini ili awaweke sawa, lakini ishagashindikana. Na mwisho siku kitu ambacho kinaonekana hapo, Zari amekiri kwamba yeye ndiye anaelewa watoto wake mwenyewe na haiwezi kuumiza kichwa kabisa mpaka kufikia hatua ya kunywa Panadol kisa kuna mtu mwingine huko ambaye anafanya mambo yake. Na kama mtoto wa 6 atakuja, basi naye atalea kama ambavyo analea hao watoto 5. Sasa Zari kama vile amekuja kukomelea msumali kwenye kidonda, msumali wa moto kwenye kidonda kwa kile ambacho alikisema Mange Kimambi kwamba Diamond kweli ajali amjali mtoto wa Hamisa na yuko naye hapo Dar es Salaam, kwenda tu kumuona tizi, kumpelekea tu matumizi madogo madogo imekuwa mtihani. Sasa je, wale wa Afrika Kusini inakuaje? Ni kweli anatuma matumizi kwa mama yao? Mama ndio huyo amesema analea watoto wake mwenyewe. Kwa hiyo sasa Zari hichi ambacho amekiandika, natamani sana nione hata Diamond Platnumz amejibu popote pale. Ingawa huwa ni ngumu sana kuona labda Zari ameandika kitu afu Diamond atajibu, inakuwa ni nadra sana. Nakumbuka mwaka jana Zari alivyomuishi birthday Diamond Platnumz, ilileta mtafaruku mkubwa sana na kuona kwamba wawili hawa inaonekana hata hawako sawa. Kama unakumbuka kwenye birthday ya Zari, Diamond saa 6 usiku juu ya alama alimposti Zari na kumsifia sana, kumpa sifa kama zote na kumwambia kwamba miongoni mwa wanawake wachache ambao wamempa heshima katika maisha yake, kumzalia watoto wazuri wawili wa kike na wa kiume. Lakini caption ile ilikuwa tamu mno, hata watu wakasema kweli Diamond ana moyo kama mwanaume. Ila Zari alivyomposti Diamond Platnumz aliandika tu happy birthday mwenye vikima vyake. Kwa hiyo kile kitu kikashangaza watu wengi sana. Waya amemuishi vile. Inaonekana kwa wawili hawa kila mmoja ana jealous na mwenzie, na kutakuwa kuna kitu ndani kipo kati yao. Endapo Diamond Platnumz atacomment chochote, utapost chochote kuhusiana na kama vile kumjibu Zari, basi sita kukuletea story hii. Tukiwa kama Mwendokasi TV tukokea kwa ajili yako, tunakujali, tunakuthamini na wewe ni wa pekee sana kwetu. Kwa hiyo lazima tukuletea story kamili na utaweza kuipata. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Shout out kwa ambao umeendelea kusubscribe. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri. Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.